is this sister ambaye you have relationship yako na mama yako si mzuri. In fact, last time mlingobanisha na mama. Is like alinena maneno ya kukulani. So unangangana katika maisha. I'm seeing uko na watoto. You have some kids. Yeah? Kuna watoto, please mama come out. What happened kati yako na mama? Tutaongea, Mungu ataingililia. With her mother, maybe we can just hear from her. Karibu sana mama. Nako na nilona unabia mbubu zoleo. Praise God. I'm Eliza Mdeo from Nolongo. Had an issue with my mom. Our relationship is quite poor. So this week on Wednesday, we had an argument and she chased me. Akakufukuza. Mami, akasema aje. Aliniambia si mamangu nitoke hapo niende. Na ulifanyaje? Nilitoka tu nikaenda because she told me to carry everything that belongs to me. Nitoke niende kabisa. Na ulibeba ukaenda? Ulienda wapi sasa? Nilienda kwa rafiki yangu nikalala huko. Uko na watoto? Niko na mtoto mmoja. So vile nilienda kwa rafiki yangu nikalala hapo. The following morning, baba mtoto akanipigia, nilikuwa nishamuelezea tuko na differences na mom. Mm-hmm. So akaniambia nitoke, like niende kwenye yako. Ulienda? Nilienda. Simama. Vile umesimama hivyo, maisha yako kuanzia leo itasimama kwa jina la Yesu. Na itawahi yumba yumba tena. Na uhusiano wako na mzazi utakuwa wa kudumu na wa upendo. Asante Yesu. God bless you.